Hizo ndio zile vitu zinakuboost. Unaona sasa zile watu wamekaa hata wajijui. Hiyo ndio ni sasa hiyo ni real talk. Hakuna kitu mnaficha. Ikiulizwa kati ya nyama choma na fry ni ipi poa? Choma. Kati ya choma, kati ya choma na fry. Choma. Choma si ndio? Yeah. Chapati mandondo. Au stew. Chapati na stew. Mandondo ndio mwana tumbo. Ndio mwana tumbo. Demu aneshi kana. Una record hizi vitu? Aneshi kana. Usichome. Au mwenye heshima. Sija kuelewa demu ameshikana aje? Demu amebebana. Mimi nataka wanisibi. Wanjibi, nanewa na heshima. Nanewa na heshima. Demu mnono, mukimaliza kukula analala. Demu mkonde, anakupe udaku na ni mzuri kwa kitanda. Atakupatia kila kitu. Demu mnono anakuanga tu staili moja kifo cha mende. Demu anaishi kana awe demu mwenye yake. Wanjibi de wani. Wanjibi anakupa, anakupeleka baka bedu. Anakupiga baka kofi. Alafora, mukimaliza anakupatia maripoti. Udaku yote ya TikTok. Mnono, akimaliza anaanza kunguruma kama tinga tinga. Wanjibi mambo yote. Full package. Ukiwa Kenya. Toyota Demio au Suzuki? Afadhali Suzuki. Suzuki. Toyota Demio. Okay. Matatu au bodaboda? Bodaboda. Matatu kuna kuanga na heshima nyingine mbaya. Unajua kwa nini? Unakuta makanga akomuguka. Akomuguka alikuwa amevuta bangi. Sasa kuna skill ya rufu inatoka kwa mdomo yake akipindisha pesa. Ati pesa hapo mwisho. Alafu ile mate, unaona amoguka ile mate. Sasa afadhali boda. Boda ile kwa nitoe hata kama ajaoga, hiyo harufu inapigwa na upepo. Cashless au uwe na cash? Pesa muhimu bro, pesa yani muhimu. Cashless, yani uwe na pesa kwa M-Pesa au kwa card. Au uwe na cash kama cash, ile tangible. Mimi na prefer M-Pesa. M-Pesa? Yeah. Hello. Nzuri. Kwani msali kumi. Wewe una msali hapo gani? Sikusiki. Msali hapo. Kuna delivery box ya. Wewe msali kwa msali mso. Eh? Ni mbaya sana kabisa. Eh. Na pia hapo kama dai sana hapo. Yes. Ni maana. Ada ndio bwana wake. Mwambie nitafute tuongee. Saizi mwambia nitafuta kwa nchisa ine na unusuwa masatama. Una kitu tunafanya nona? Ya. Lakini unaza mwambia nipigie saizi ya nilezea pengine hiyo story yake tutayongelea hapa. Mwambia tuwa nipigie saizi. Mwambia nipigie saizi. Hata inakuwa hivyo hapa. Sile zaka editing. Anajua lelewe. No editing. Kuna editing. Anasema aje. Wache yende hivyo. Yo tunaweka tu hivyo. Yo kitu itafanya huu jamaa songe. Anasema tu edit gani? Hakuna editing. Uwe na msupa au usiwe na msupa hapa gamba. Wajia kidogo. Ni gani ulikuwa nataka tu edit? Yo. Sawa. Sawa.
Hizi si mzitu kwa hivyo wewe yuko. Wewe si uko nyuma. Wewe tulia. Hii acha waweke. Uwe na msupa usiwe na msupa hapa gani. Eh, hey, msupa muhimu bro. Huko gani? Gas lazima uchange oil. Muhimu. Ukiwa na wife. Eh. Wife akawa mtaani. Eh. Na wewe uko hapa. Eh. Unajisikiaje? Nikiwa na wife na kwa mtaani. Mm. I think ni poa niwe faithful. Yeah. Yeah. Kama niko na wife, hakuna haja kuwa na msupa girl. Yeah. Sawa. Ndio kaka.